Sasa Biblia unajua iko na injili. Si Biblia iko na injili. There is the gospel according to St. Matthew. Ukisoma gazeti leo wanasema pale baya imefanyika kule bomu la Sokoine. Kuna gospel according to St. Matthew. Maana yetu St. Chebukati. Kuna gospel ingine according to St. Mark ambayo ni St. Cherera. Sivyo? Alafu ingine gospel according to Askofu wetu St. Sapit ni vile ndani yake. Lakini bado imebaki ile gospel according to St. John. According to St. John itatoka. Itaonyesha vile mambo yalikuwa. Mambo yale yalikuwa. Juu Wakenya wengi wanangoja tu baba aongee. Baba anasema nangoja kwanza St. John aseme kwanza, ndio mimi nitaongea. Uliona vizuri? Wakati huu Wakenya wako na shida nyingi. Njaa imezidi. Gharama ya maisha imepanda. Pande zingine mifugo zinakufa. Wacheni kiwanja ya kanisa ibaki kanisa. Tuende kanisa kuombe na Wakristo. Mkitaka sisi kama wanasiasa tukutane kiwanjani huko nje. Na tuko mtasema na tutajibu. Masivyo? Masivyo? Sasa Biblia unajua iko na injili. Si Biblia iko na injili. There is the gospel according to St. Matthew's. Ukisoma gazeti leo wanasema pale ambayo yalifanyika kule bomu la Kenya. Kuna gospel according to St. Matthew ambayo inaitwa St. Chebukati. Kuna gospel ingine according to St. Mark ambayo ni St. Cherera. Sivyo? Alafu ingine gospel according to Askofu yetu St. Sapit vile vile yuko ndani yake. Lakini bado imebaki ile gospel according to St. John. According to St. John itatoka. Itaonyesha vile mambo yalikuwa. Mambo yale yalikuwa. Yo, Wakenya wengi wanangoja ati baba aongee. Baba anasema nangoja kwanza St. John aseme kwanza, alafu mimi nitaongea. Tuliona vizuri? Wakati huu Wakenya wako na shida mingi. Njaa imezidi. Gharama ya maisha imepanda. Pande zingine mifugo zinakufa. Pande zingine mafuriko na kadhalika. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba wasuenga walisema baada ya dhiki faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya. Na nyinyi mzidi kuambia sisi. Sisi tutazidi kusimama imara ili haki ifanyike katika taifa letu. Na hakika haki itatendeka katika taifa letu. Wakenya wawe na matumaini. Wakati tafika baba kama Mkristo Mwanglikano ataongea. Lakini nasubiri kwanza Yohana Mtakatifu aongee kwanza. Baba ataongea. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi. Sasa Biblia unajua iko na injili. Si Biblia iko na injili. There is the gospel according to St. Matthew. Ukisoma gazeti leo wanasema pale baya imefanyika kule bomu la Sokoine. Kuna gospel according to St. Matthew
Mada yetu si Chebukati. Kuna gospel ingine, according to Saint Mark, ambaye ni Saint Cherera. Nasivyo. Alafu ingine, gospel according to Archbishop Yetu, Saint Sapit, ingine iku ndani yake. Lakini bado imebaki ile gospel according to Saint John. According to Saint John, itatoka. Itaonyesha vile mambo yalikuwa. Mambo yale yalikuwa. Juu Wakenya wengi wanangoja tu baba aongee. Baba anasema nangoja kwanza Saint John aseme kwanza, alafu mimi nitaongea. Uliona vizuri? Wakati huu Wakenya wako na shida nyingi. Njaa imezidi. Gharama ya maisha imepanda. Pande zingine mifugo zinakufa.